kahawa, majani chai na maziwa. Mambo ngapi? Mimi naanza hiyo kazi sasa January. January hii. Kuna ukora mingi sana ilifanywa mambo ya majani chai na kahawa. Na ile watu ya serikali ambayo imeondoka. Na iko kazi yenu senator wa home ya kahawa. Muunganishe ikuwe pamoja na majani chai. Tusukume majani chai na kahawa at the same time. Because it's the same issue. Tafadhali. Tunaanzia maneno ya kahawa na majani chai na maziwa. And this is the reason we shall succeed. Why it has not been possible to deal with cartels ambaye wanaibia wakulima ya chai na kahawa na maziwa ni kwa sababu wale wamekuwa hizo serikali walikuwa interested parties wanafanya hiyo biashara ya kahawa na majani chai na maziwa. It's a simple reason that Rigathi Gachagua and William Ruto are not conflicted. We have no interest in the coffee subsector, in the tea subsector, in the milk subsector. Kwa hivyo makatele yote na mabroka tutafukuza asubuhi na mapema, wawache kula pesa ya wakulima. Na mimi mwenyewe nitaanza na hiyo watu January.